kuandika ili cha mara ngapi? Hmm? Diana, angalia hapa penye umeandika. Ati nilipika ugali nikakula. Alafu naandika ugali kwa small letters. Ugali naandikwanga kwa small letters. Hmm? Ugali unaandika kwa capital letters. Hmm? Andika inisha, changamusha mwalimu. Andika, ambia mwalimu, aya ya kwanza, niliamuka asubuhi na mapema. Kwani pema ni pema, usipopema, ukipema si pema tena. Hizo mapema mapema mwalimu anakupea max mapema. Unanipata? Diana, nataka ushike vitu. Angalia hapa. Ya nataka unanyambua minyambo na minyambulizi ya misamiati. Na andika, enda kwa haya ya pili. Sema niliamuka siku ilikuwa ya furaha. Siseme babako akwambia ngiinisha. Haya ya pili, niliamuka siku ilikuwa ya furaha. Ndeke walikuwa wanaimba. Unapeana mifano ya ndeke. Sema hizi ndeke senye unajuanga hizi. Ndeke kama owangi. Ndeke kama nyanyahanu. Ndeke kama chietie. Ndeke kama na mrimba. Ndeke kama na msusuni. Ndeke kama na mwetwitwi. Kama kwesule. Yani